moja kati ya misitu tajika duniani. Una urefu wa takriban maili milioni 3. Una vitu vya ajabu pia. Tukizungumzia wanyama, mito, ndege wa aina mbalimbali pamoja na wadudu na miti yenye maumbo ya kustajabisha. Na uzungumzia msitu wa Amazon, yaani the Amazon Rainforest. Hii leo tuangazie baadhi ya mambo ya kutisha yanayopatikana ndani ya msitu huu. Lakini kwanza usikose kusubscribe, kulike na kubonyeza kengele ili kila ninapoachia video mpya unakuwa wa kwanza kuipata. Karibu. Msitu wa Amazon uko ndani ya nchi 9, huku nchi ya Brazil ikimiliki eneo kubwa la msitu huo kwa 60%. Peru ikifuatia kwa 13% na Colombia kwa 10%. Asilimia zilizosalia zikimilikiwa na Bolivia, Ecuador, French Guiana, Guyana, Suriname na Venezuela. Cha kwanza, kuna mto unaochemka msituni Amazon. Mto unaitwa Chanaiti Mpishka. Maana yake ni kuchemshwa kutokana na joto la jua, au kwa kimombo the boiling river. Chanei Timpishka una urefu wa kilomita 6.4, na hali ya joto la mto huo huwa ni ya juu sana, huku watu wanaozuru eneo hilo kwa kulitalii wakiupa sifa za kipekee, ikiwemo kuweza hata kushindwa kupumua kutokana na joto hilo, lakini pia ukitumbukia ndani hautaweza kuponea. Cha pili, msituni Amazon kunapatikana nyoka mkubwa zaidi duniani, the green anaconda. Japo wapo wengi wa nyoka wanaotajika, lakini the green anaconda ndiye anayejulikana zaidi. Green anaconda ana urefu wa futi 20 na uzani wa paundi 200 hadi 300. Green anaconda anaporefushwa hupata urefu wa basi la shule, lakini cha kushangaza ni kwamba anaconda wa kike huwa na umbo kubwa kuliko wale wa kiume. The green anaconda pia hupatikana maeneo ya Brazil na hupenda kukaa maeneo yenye unyevunyevu na pia kwenye nyasi ndefu. Chakula cha green anaconda ni nyama, yani hawa ni carnivores. Miongoni mwa nyoka wengine wanaopatikana msituni Amazon ni pamoja na rainbow boa, yellow anaconda, South American rattlesnake, Amazon tree boa pamoja na green vine snake. Mbali na vyura unaowafahamu wewe, ndani ya msitu wa Amazon kuna vyura wa ajabu. Kuna aina nyingi ya vyura, lakini tuangazie aina hizi 3: glass frogs, Ecuadorian poison frog na todken. The glass frog ni vyura ambao wana rangi ya kijani na sehemu yao ya tumbo ipo nyepesi sana, yani iko transparent, hali ya kwamba unaweza kuona sehemu za ndani ya mwili wake. Ecuadorian poison frog naye ana rangi ya kuvutia kwa macho, ila rangi yake hiyo huwa kinga yake, kwani ni sumu. Kwa 80%, the Ecuadorian poison frog hula chungu wanaopatikana msituni humo. Vyura hawa wanapatikana misitu ya Amazon ya Colombia, Peru na Ecuador. Todken naye ndiye aina wa chura anayeweza kustirika kwa kila hali, yaani he is a champion for survival. Todken huwa na urefu wa sentimita 15 hadi 35, huku uzani wake ukiwa kilogramu 2.65. Msituni Amazon pia kuna mdudu anayeitwa the Goliath bird eater. Ni buibui mkubwa zaidi duniani, huku akiwa na urefu wa hadi sentimita 13. Kinaye ni kwamba licha jina lake hilo the Goliath bird eater, buibui huyu hali ndege, na akifanya hivyo ni kwa nadra sana. Buibui wenye jinsia ya kike hukomaa kati ya miaka 3 hadi 6, na hata kuishi kwa kati ya miaka 15 hadi 25. Hiki ni kinyume na wale wa jinsia ya kiume, kwani wao baada tu ya kukomaa huwa katika hatari ya kufa. The giant bird eater anapatikana maeneo ya Brazil, Suriname, Guyana na kusini mwa Venezuela. Cha mwisho tukizungumziacho hii leo katika msitu wa Amazon, kuna huyu mnyama anayeitwa Jesus Lizard.
Jina hili linatokana na jinsi anavyotembea juu ya maji, jinsi vile Yesu alivyotembea juu ya maji. Jesus Lizard ana uwezo wa kukimbia maili 5 kwa lisali moja, na hii inatokana na muundo wa vidole vyake ambavyo humsababisha tembee juu ya maji, na pia ni kwa kukimbia maadui. Japo kuna wanyama na wadudu wengi wa aina mbalimbali ndani ya msitu wa Amazon, msitu huu mkubwa zaidi na unaotambulika zaidi sana duniani ni wa thamani, na natumai kunayo mambo mengi ambayo unaweza kujifunza katika msitu wa Amazon. Ni kipi ukipendacho? Ni mnyama yupi umpendaye ndani ya msitu huu? Asante kwa kutazama. Usikose kusubscribe, kulike na kuachilia comment ya kwako hapo chini. Pia bonyeza alama ya kengele ili upate ujumbe kila ninapoachia video mpya. Asante, mimi naitwa Riziki.